Ukiona dalili hizi, ujue mkeo anakusaliti. Kama bado hujajiunga na familia yetu ya Elimu Media, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification pindi tutakapokuwekea hadithi au simulizi mpya. Kama unahisi huenda mke wako anakusaliti, kuna baadhi ya dalili ambazo zinaweza kuashiria mabadiliko yasiyo ya kawaida katika tabia au mienendo yake. Hizi ni baadhi ya dalili zinazoweza kuashiria hilo, ingawa si uthibitisho kamili. Dalili ya kwanza, mabadiliko ya ghafla ya tabia. Anabadilika kwa mkali, mwenye hasira au ukimya sana bila sababu za msingi. Dalili ya pili, anaficha simu au matumizi ya mitandao. Mitandao ninayozungumzia ni mitandao ya kijamii. Kuwa na simu yenye neno siri au password, kufuta ujumbe mara kwa mara au kuwa na wasiwasi unapogusa au unapoikaribia simu yake. Dalili ya tatu, ratiba zisizoeleweka. Kuanza kuchelewa kurudi nyumbani au kubadilisha ratiba ghafla bila maelezo ya kueleweka. Dalili ya nne, kupungua kwa mapenzi au ukaribu wa kimwili. Kama hamu ya kuwa karibu nawe imepungua sana au anakwepa mapenzi bila sababu, jua kuna kitu kinaweza kikawa kinaendelea. Dalili ya tano, anajitunza kupita kawaida. Yaani katika suala zima la kufanya usafi, anaongeza hali ya usafi. Kipindi hiki ni kipindi ambacho muda wote anakuwa msafi kuliko alivyokuwepo awali. Kubadilika ghafla katika muonekano, kuvaa vizuri sana au kutumia manukato ya hali ya juu bila sababu za msingi. Ukishaona dalili hizi, ujue kuna kitu kinaendelea. Dalili ya sita, anapoteza nia ya mambo yenu ya pamoja. Kama hajali tena mambo mliokuwa mnafurahia pamoja au anaonekana kutokuwa na muda nawe. Dalili ya saba, anakuwa na maelezo yasiyoeleweka. Anatoa visingizio vingi au maelezo yanayokinzana kuhisi au kuhusu alipo au alikuwa na nani. Hata hivyo, dalili hizi hazithibitishi moja kwa moja kwamba anakusaliti. Zinaweza pia kuwa na sababu nyingine zisizo za usaliti, mfano msongo wa mawazo, matatizo kazini au mabadiliko ya kibinafsi. Njia bora ni kuzungumza naye kwa utulivu na kwa upendo. Kuwasiliana kwa uwazi ni hatua muhimu zaidi kabla ya kufanya maamuzi yoyote. Na sasa zifuatazo ni mbinu za kijasusi au mbinu za kiakili zinazoweza kukusaidia kugundua ukweli bila kuvunja uaminifu au kumdhalilisha. Mbinu ya kwanza, angalia mabadiliko ya kawaida. Chunguza ratiba zake. Je, amekuwa akitoka au kuchelewa kazini kwa visingizio visivyo vya kawaida? Angalia kama anatumia muda mwingi sana kwenye simu au mitandao ya kijamii kuliko kawaida. Jaribu kuangalia kama anatumia muda mwingi kujiweka vizuri bila kuwa na tukio la maana. Mbinu ya pili, zungumza kwa uangalifu. Muulize maswali ya kawaida lakini kwa akili, kama vile, leo ulikuwa wapi baada ya kazi? Sikiliza kama majibu yake yana mwelekeo wa ukweli au yanachanganya. Unaonekana kuchoka sana siku hizi. Kuna jambo linakusumbua? Hayo ni baadhi ya maswali ambayo yanaweza kukupa picha halisi kuhusu kile kinachoendelea. Mbinu ya tatu, angalia mabadiliko katika simu yake pasipo kuivamia moja kwa moja. Je, anakuwa na wasiwasi unapokaribia simu yake? Anajificha kujibu simu au ujumbe? Simu ikiwa inalia, anaitwa na majina ya kawaida kama vile bosi, dada au fundi? Mbinu ya nne, tumia reverse psychology.
Hapa ndio patamu. Mweleze kwa utani au kwa upole kuwa umesikia habari kuhusu mtu ambaye alikuwa anasalitiwa. Angalia jinsi anavyoitikia. Je, anakasirika? Anajihami sana au anaanza kuuliza maswali yasiyo ya kawaida? Mbinu ya 5. Uliza watu wa karibu kwa heshima. Bila kumchafua, unaweza kuuliza watu wa karibu naye kama wameona mabadiliko fulani yasiyo ya kawaida. Kuwa makini. Wengine wanaweza kuwa na taarifa zisizo rasmi. Hivyo ni vyema ukachunguza na kujiridhisha mwenyewe. Mbinu ya 6. Na hii ni muhimu sana. Lengo si kumvamia au lengo si kumvizia ili kumkamata, bali ni kujua ukweli kwa njia ya busara. Kama utathibitika kweli kuna usaliti, hatua ya pili ni kuamua kama mko tayari kuzungumza, kupata ushauri wa ndoa au kuchukua hatua kubwa zaidi. Kama bado hujajiunga na familia yetu ya Elimu Media, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification pindi tutakapokuwekea simulizi mpya.